Tunaamini kwamba mazoezi, being fit is not all about kuenda gym, ila pia tunahitaji tours, kutembea. Keep fit, uwe salama, ni nzuri kwa afya yako. Toka nimejiunga na UFC, nimekutana na watu mbalimbali, ninawafahamu, nisiowafahamu. Nimepanda boti kwa mara yangu ya pili, nimeenjoy mazingira. Tumekuja kurefresh mind, hii ni kawaida yetu, lazima tuje tuenjoy. Nimefurahia sana vitu vyote, maana ndio mara yangu ya kwanza kupanda kwenye mtumbwi, pia kuendesha basikeli ndio mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo nimefurahi sana. Kweli ni raha. Ndio mara yangu ya kwanza leo kupanda mtumbwi huu. Sinaona hivi tumbo joto hapa. Moja Fitness Tour. Abadan nisiwe mzungumzaji sana. Hakika we mwenyewe umeshuhudia mandhari nzuri. Kwa upande wake, trainer Simba ametoa shukrani zake za dhati kwa kila mmoja aliyejitokeza kwenye safari hii ya Pamoja Fitness Tour. Amefurahi kuona bidii yenu na mshikamano wenu na jinsi kila mmoja alivyoshiriki kwa namna moja ama nyingine. Hii ikiwa ni lengo la kuboresha afya lakini pia kufanya utalii wa ndani. Trainer Simba alisema, safari yetu ya Lake Manyara imefika mwisho, lakini safari yetu ya afya bado inaendelea. Pamoja Fitness Tour bado inaendelea. This is unforgettable experience.